Hello, all my people. Saseni, welcome back to our channel. And kindly kaweni mgeni subscribe. Now, guys, kuna hii news yenye imeweza kutokea Saudi jana. Ilieza kutokea jana na leo ikakuwa kwa Saudi Gazette. Saudi Gazette is like a platform ambapo wanatangazanga hizo news shocking ama any breaking news ya warabuni ya Saudi Arabia. Na kuna hiyo news ilitokea jana ambapo watu wako deportation walieza kupimwa. Ukiwa pale deportation, kuna some tests zenye mtu enda through kuprepare documents zako ndo uende nyumbani ama kuprepare your emergency document since ukiwa pale deportation au tumiangi passport. So unafanyangwa some test, vitu mingi ambapo ni kuchukuliwa fingerprint. Sometimes wengi upimwa pale, maybe uko na mimba, maybe umeenda pale kuwa mgonjwa, vitu kama hizo. Na jana watu deportation wakaweza kupimwa. If uko na mtu wako deportation, you can confirm this from them. Wakaweza kupimwa, and guess what guys, 73 Kenyans ladies wakapatikana na ukimwi. Now it's funny, sindio? Funny sana, like I know it's sad but ni funny. The other day tulikuwa tunaongea about Katal, venye wa Kenya Katal wameshikwa na ukimwi. Na wale wa Katal walikuwa wangapi? Walikuwa less than the 20, walikuwa wachache sana. Now saa hii wako pale deportation Samasco, 73 Kenyan ladies wamebeba ukimwi wa arabuni wakipeleka Kenya. These ladies walitoka Kenya medical yao ikiwa clean. Their medical ilikuwa very clean, safi. But they are going back with HIV. Hii HIV imetoka wapi? Some of you mkiambiwa acheni kujiuzauza. You know, by the way, when you are on deportation, au wenye walipimwa ni some of those ladies wenye utoroka kwa mabosi zao, wanaenda pale nje, wanaanza kujikalisha, kazi inakuwa ni kujiuza. Na najua mpendi kuambiwa kweli. Mimi aki munanisinyanga, hata sometimes munafata mshigwa na maviboko, mutandiko ndo muweze kukubali na kurealize ukweli haiwezi badilika, itabaki ukweli. Munatorokanga, munaenda huko nje kwanza, wengi wanaanza kumalaya, kujiuza. Lakini mimi nikikuja hapa niwaambie aki wacheni kujiuza, fungeni miguu, mnakuja kuniattack. Uko na mdomo sana, siji unaongeanga, hakuna mtu ujiuza. Ukimwi mmetoa wapi? Ukimwi inatoka wapi? Hiyo ukimwi ni wale watu wa kujiuza uza huko. Some of these ladies wanajiuza uzanga huko. Na mtu akijua amegojeka, ameanza kushikwa na mwili haisikii vizuri, mwili inaleta ni kama ni malaria, ni kama anajipeleka deportation for her to be deported before medical before health condition yake ikuwe worse. So wanaenda deportation. Na siku hizi wakienda deportation, mtu akua akijifanya na kama malaria kake, anapimwa magonjwa mingi sana pale deportation. Munapimwa hadi makisonono na magonoria na makaswende pale deportation. Jana wamepatikana na ukimwi. 73, tell me. 73. Hiyo ni ukimwi inaelekea Kenya. And now people will start saying, ukimwi Kenya inakuwa mingi, hizo ukimwi mnachota kutoka huko. We all know that hawa na mwagana na Nigeria wenye some of you mnajiuzianga, even Waarabu wenyewe, hawapendi kutumia protection. You go, unalala na huyo mwanaume kwanza Waarabu hawapendi, because wanaonanga wao ni wasafi, hata kusijui, wanaonanga ni kama hawaisambaza mangoja juu wananionanga tu wasafi. Unalala na hao watu hapo since we unajiuza, and because these people do offer big amount of money, unalala na wao bila hata kucare about yourself. Wewe unaona tu pesa, mtu anakuambia nitakulipa 3,000 za Saudi. Wewe ukiona 3,000 ni kama 100k za Kenya, you are ready to risk. Munalala. The next thing, umeanza kusikia hivi, mind you huku Arabuni madawa za ukimwi haziwezi pewa outsider. Nikisema outsider na maanisha haziwezi pewa mtu mwingine. Only watu wa Saudi wenyewe ndo wanapeangwa hizo madawa za ukimwi. Wa Saudi wenyewe. Wa Saudi. You understand? Nationality. Mwenye amezaliwa yo Saudi ndo anaweza. Mwenye ako na nationality ndo wanapeangwa wenyewe. Uwezi pata mtu Kenya umeshikia maukimwi zako huku, unapewa ARVs Saudi, uwezi pewa. Na that's why tukikuja huku, we do medical test. Tunafanya Kenya mbili, tukifika huku tunafanya ingine, to confirm that tuko okay. Okay, hatuna magonjwa zingine because hizo madawa hazipeangwi outsiders. Also,
ukiwa na ukimwi, hata kukuja kuna visiting visa Saudi Arabia uwezi, hata tourist visa, hata business whatever uwezi pata ukiwa na ukimwi. The only country Uarabuni ama Middle East yenye unaweza ingia ukiwa na ukimwi ni Dubai, ikuwe visit ama tourist ama business, mambo na business tourist ama yani kuwa tu kama visit visa ya only 3 months. Mtu wako na ukimwi aezi kaa, mtu amekuja na ukimwi aezi kuja Dubai akae for more than 3 months. They limit time for them. Hata ukisema ni kuongezea, it's not possible. Not maybe, no, no, not unless uende and then you apply for other one. But you can't work. Yo visit visa, umekuja raha zako, umekuja kujivijari, but you can't work there ukiwa na ukimwi. You understand? But that doesn't mean that hao wenyewe si wangonjwa. Hao wenyewe wako na hizo mangonjwa kama kitu ingine. But sasa ukiambia Mkenya, Mkenya kametoroka kwa contract na tamaa zake za pesa, ukimwambia wewe funga miguu eti ufanye hii pesa ya Mwarabu kidogo akulipe na ukue sawa, wanajionanga ni kama hata umewatusi. Mtu anaweza kutukana hadi next week juu ya kumwambia tu tulia kwa contract, ama kazi kikushinda enda Kenya azia upya, sijui ukitoka nje funga miguu acha umalaya. Mtu anaweza kutukana. Sai mtu amefanya usherati, ukimwi ziko deportation, kujeni muni attack. Mimi niliwazoya, last time uli ni attack hapa nikiwambia wacheni kuzaaza kama ma, wacheni kuzaaza kama maumbwa, kama paka, kama vitu hazijielewi hii Uarabuni, mkakuja mkani attack. Sai wenye wamezalia Uarabuni wanateseka na watoto, find someone mwenye ako na mtoto, find someone mwenye amezalia Saudi Arabia, mwenye anaweza kuwa mtrue. Yani mtu honest anaweza kuambia ukweli what's going on. Muulize sahi kusafirisha mtoto ni kazi gani? Ni kazi inatoshana aje? Inakuhitaji, inakosti mtu around a million Kenyan money kusafirisha mtoto kutoka Saudi kwenda Kenya. The documents zenyewe ni very expensive. Very expensive. Some of you mnazalia huku nje. Ukizalia nje hauna, wengine hata watoto wenu hawana barua za hospitali, so you have to find them and it will cost you money, a lot of, not even money, a lot of money. Understand? Some of you option yenye mumebaki nayo ni ku abandon our watoto wenu Saudi, wapeleke kwa children's home, mrudi Kenya. Yani ni kama mumezalia hii nje to future slaves, mtawaacha huku muende Kenya because hakuna otherwise. Mukiambiwa kitu mnakuanga shida, sisi wa Kenya tunakuanga sharp kwa matusi. But when it comes kwa kufikiria, some of us atunanga hiyo time ya kufikiria. Sai wanawake 73 wanapeleka ukimwi Kenya. Do you know hao wanawake ni kina nani? Hao wanawake ni wenye waliacha mabwana Kenya. Okay? Hao wanawake ni wenye wanadate wanaume wetu Kenya. You left your husband Kenya. Your husband anajua wewe ni keboy lakini unamdanganyanga akio nafanya kazi peke yake nafanya. In fact kama wewe ni mwanaume na una watch hii video, mwanamke wako akifika Kenya whether ako kwa contract ama ako keboy, peleka yeye apimwe, because even kwa contract wengi wanalala na mabosses zao. It's not like sisi wenye tuko kwa contract we are clean. No, wengine kwa contract wanalala na vijana na mabosses zao. Na hii usherati ya huku, usherati kidogo kidogo, ukimwi ndo hiyo. Na imagine, umeacha mwanaume Kenya, unapelekea mwanaume, umepiga usherati, Uarabuni, umepiga usherati. Ukifika Kenya, unaanza kupea bwanako mwenye uliachanisha hapo akulelea watoto, unampea ukimwi. An innocent man, umepatana naye kwa mtandao, mukadate, mukadate, umetoa ukimwi huku ukampelekea. Because those men in Kenya, some of them believe that mtu akiwa Uarabuni, huwa apatani na wanaume. No! wanapatananga nao. A lot of women wako hii nje. Mi kwanza ukisikia mwanamke amekemboi ametoroka yuko kwa contract, hiyo ni mali ya umma. Hiyo ni mali ya everybody. Hiyo ni kama public toilet. Kujeni munipige. Si, matusi ndio kitu mnajua. But hii Saudi sasa ukisikia mwanamke ametoroka even in Qatar. Because saa hii watu hawaajiri sana mara na wezi. Even in Qatar, ukisikia saa hii mwanamke ametoroka, hiyo ni kazi, hiyo ni kama choo ya kanju, venye choo za kanju Kenya zinatumika. Hiyo ni kama matatu, hiyo ni kama like public property. Because like wako very cheap, anyone can afford them. Anyone can afford them. Kuanzia 50 real, which is like 1,000 bob.
mwanaume anaku afford, unaenda unapeleka ukedi Kenya. And people will continue saying population ya ukimwi Kenya inaongezeka, population, population. Kumbe ni nyinyi mnachota ukimwi ya Waarabu, ukimwi ya Wamagana, ya Manigeria, mnasafirisha Kenya. For God's sake, wanawake wa Kenya, usherati, usherati haisaidi. Mimi nitazidi kuwaimbia hiyo wimbo. Mtakuwa muna, na mimi mjue mimi sinanga masikio. Mimi kama kuna kitu mimi sisikiangi, nisisikiangi maneno zenu mkikuja hapa kutusiana. Mimi futakuja kwa comment section yangu, unitusi, I'll delete the comment na kesho bado nitarudi na the same ukweli. The best thing ni unitafute mahali niko kukuje unichape. Wacheni usherati wa Kenya. Follow the contract yenye ilikuleta huku. Ulikuja ukazi ya nyumba, remain to that kazi ya nyumba. Ikikushinda, fuata ile jia inafaa, rudi Kenya. Anzia process ukuje tena uruende kwa nyumba ingine. Jaribu bahati tena. But hii ujiga yenu ya kusema tutoroke, mutaambukizana ukimwi huku, mutakufa vibaya. Unafika Kenya, unaambukiza mwingine, hivyo ndo tutauana vibaya. Tutauana, tutazidi kuuana. Na hawa watoto wenu ndo watabaki mayatima. Kindly. Kifo iko kwa kila mtu na kifo haijulikanagi siku yake ni gani. Okay? Na kifo inaweza kuja in many ways. But that does not mean tuitafute sisi wenyewe. If you do love your kids, funga hizo mingu zako mbili. Weka solid tape. Funika. Kwani sisi wenye tunakaanga hizo miaka bila kulala na sisi? Umesikia tuko na any shida? Wacheni kujiuza. On any example na wenye wanajiuzanga Koinange, those ladies wengi wamekaa yuko Koinange for years. Nothing changes. Pesa ya usherati haisaidiangi. Acha niwaambie tu kweli hivyo. Usherati haisaidiangi. Isipokuwa tu kuongezea tu body count, kimwili kinakuwa loose. Nothing else. So acheni usherati. Ukimwi saa hii imejaa. Nimewaambia deportation wamepimwa. 73 Kenyans. South Africa wengine ni manas. 22 South Africans. Au ni manasi. Au manasi siwezi ongelelea. Because ikifika kwa nasi, anaweza kuwa alitibu mtu wako nayo. Hawa hatuwezi ongelelea kesi zao hata kama walifanya usherati. But sisi hatuongelelee hawa Kenya wenzetu, wenye kazi ni kusimama kwa streets. Hawa Kenya wenzetu wametu. Sai tunachoma tu CV za wa Kenya. Sai hakuna mtu anataka kuajiri Mkenya. Inji mzuri kama hii Kuwait. Mimi niko hapa Kuwait saa hii. Inji mzuri kama hii Kuwait. Awaajiri wa Kenya. Juu ya hii CV, kuchoma CV, mumechoma CV, Qatar, mumechoma CV, Saudi, mumechoma CV, Dubai, awaajiri wa Kenya. Sasa tunachoma CV, tuchome Saudi watukatae. Saudi watukatae. Na hivyo ndo tutabaki kwetu tukiumasikinikia huku. Because shida ni sisi. Apart from our government, pia shida ni sisi. Nikimalizia, if you know kuna mtu wako anakuja Kenya kutoka Uarabuni, pima ukimwi. Imepatikana na hawezi kuja akisema wako na. Sasa wenye wamepimwa hiyo ukimwi watakuja Kenya kama wako na anger, wako na anger issues. Wanakuja revenge ya kuambukizana ukimwi. So if you are watching me, kindly funga zip. Wanaume mfunge zip. Ifunga zip hata ili utafute sabuni ama mafuta nyonga. Akikataa muende kupimwa kwanza, wachana na yeye. Acha atembee. Because sahi wanakuja na wakiwa na maanga issues, wanakuja revenge ya kupeana ukimwi. Wakikuja sahi hawata seme eti huu niko na. Watakuja kawa wamenyamaza because wanakuja kuambukiza wengine. Kuambukiza wanaume huko, waambukizane, tuuane sisi. Wacha mtu asijaribu kukuletea ugonjwa yake. Venye alikuwa narukaruka from one man to another ni kama nyani naruka kwa muti. Unaona venye nyani narukanga kwa muti from one tree to another. Wewe ulikuwa unarukaruka from one man to another. Wacha uteseke na hiyo kedi yako peke yake. Uzuri sisi Kenya tunakuanga roho nzuri. ARVs utazipata free of charge pale hospitali. Hawatajali ukimwi ulitoa kwa Pakistan ama kwa Bangladesh ama kwa Nigeria ama whatever. Ghana. Watakupea tu ARVs bure. But wenye mko huku mufunge miguu. Kindly wa Kenya tuache usherati. Kila iti yenye wa Kenya tunaenda huwa tunakuwa accused of umalaya. It's not like sisi ni watakatifu sana. Angalia inji mingi. Angalia record za wa Kenya kwa inji mingi. Angalia Germany.
angalia US wenye anaenda na green card pia, usherati imejaa. Angalia Germany, usherati imejaa, hadi wanaume wa Kenya wanaenda kugeukia mashoga huko. Angalia tu inji mingi zenye wa Kenya sisi yani utrend na usherati. It's high time mazi tubadilishe status zetu. Wacha tu trend kwa kitu ingine, hata tuanze kujifanya ma magicians. Tu trend kwa umagician, but umalaya nayo imezidi mazi. Imekuwa too much. Na that's why mnaona siku hizi wazungu, wale wazungu wazee wazee wanaoa wasichana, wanawatoa Kenya, wanachukulia visa wanaenda marriage visa, wanaenda kuishi na wao hizo European zao. Msichana akifika huko wanatezwa siku hizi. Siku hizi wasichana wameoleka na wazungu wamekonda kama kuku imenyimwa chakula mwezi mzima. Waangalie venye wanafanana. Because siku hizi wazungu pia walichanuka, wanaoa wao wasichana kuenda kuwatesia huko. Because wanaona tabia zao, wameona matabia zao. So wanawake wa Kenya, tujipende, tujipende. Na nikimalizia, mimi kama unajua uko na mtu wako alikuwa anatoka hii Saudi, kindly peleka yeye kwa daktari, otherwise utakula ukimwi ya majuu. Na iko very strong, iko very strong. Mimi ni kuwa alert tu. Wenye mmebaki huko nje, fungeni miguu. Wewe ukisikia miguu yako haiwezi funguka, wewe rusha rusha miguu kabisa. Peana miguu kabisa. Ukimwi utabeba peke yako. Okay? Thank you so much for watching and kindly share the message. You know unaweza kuwa wewe ni mwanamke umeni watch. Okay? Lakini brother yako ana date mtu anatoka Saudi. That's the other reason you should share the video. Hii unafaa kushare because maybe brother yako ana date mwanamke saa hii ako deportation akienda Kenya. Kijana wako maybe anadate mtu anamuletea ukimwi kutoka Saudi. So you have to share the video. You have to share the message. You have to share the message. Kama wanadate mtu anatoka Saudi, wapimwe akifika tu immediately. Because hata makemboi wengi wanadanganyanga wako kwa contract. Huwa wanadanganya hivyo. Siku ya kudipotiwa ndo anakwambia nimekatiwa ticket na kuja. Kumbe anakuja kimaabusu. Anakuletea ukimwi. So you have to share this information. Anyone mwenye anadate mtu anatoka Uarabuni, kindly endeni tumu, aende apimu, endeni tumu pimo to the first, before doing anything. Hayai, ukimu ya majuu itawakula. Bye, guys, bye.